Naitwa Masi Fuamba Mtila, mimi ndo kapteni wa Nzoia Queens. Tumekuja hapa kucheza na kikosi cha Msanga. Tunatarajia ushindi na tukishinda tutaweza kufurahia kuchukua hiki kikombe, na tunashukuru pia wema tunaosaidia kucheza ndo talanta zetu ziendelee. Kwa majina ni Yusi Wanyonyi, nacheza timu Msanga Queens. Sisi ndo tulibeba kikombe last time, na this time kama kawaida ni yetu KK, lazima tuchukue. Makochi wetu, mareferees na wachezaji wenzangu, mjambo. Ni wakati mwema ambao Mungu ametuandaa. Tumekuja hapa kushindana. Na tunaomba Mungu ya kwamba tuweze kupata ushindi. Hii ni Kisuluni Queens. Tumetravel all the way, tumetoka huko, tumekuja huko na tunajua tumekuja kushinda. Kwa majina ni Juma na Isinanyayo. Kwa jina naitwa Yukabel, chezea timu ya wasichana ya Kombo, Starlets. Tumekuja hapa kushiriki kikombe cha Madam Elizabeth Juma. Na tunaomba Mungu atusaidie, tunapocheza leo, tupate ushindi, kushiriki finali. Ha ha ha!